These are people from the local area who come to sell manure in nearby towns. Mnaitwa nani sita? Amon. Amon. Amon Zingweni. Munova kupi? Nova kwa maziwa shido kukwe, north. Kwa manyua ya mama wana kupi? Kuna mbembe siku mkumba, kune dangariko. Iri muno mkwekwe? Ee, muno mkwekwe. Kumusha kwenye ndo kukwekwe? Musha kwenye ndo kukwekwe. Asimuru ugara muno mkwekwe? Ndo gara muno mkwekwe. Saka manyua ya kanairi lori, ino itama mari yose? Kanairi lori, lori ya kadaisu, kanipawa $50 ni wali kunera. Oo. Ehe. Saka ya mabaketi 50. Eh, marumu ya mabaketi 50. Alright. Matanga rini? Matanga nasi kuitasimu wazo kutengisa mfuti. Wazo zito singisa huni. Oo, kwenye makaima kutengisa mfuti. Tarauti ku business leo ni lakuita mpichana ashanye kufaya madiri cha chato mushana no mfuzi kuti vanhu vafite muro ma yadi yao. Okay. Prazos. They come to sell manure to make money for a livelihood.